nishapita boma. Hata nikawa nilipita. Hatuwezi kwa tumepita boma. Pole pole sasa, hapo sawa, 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 ya. Sasa tuone pole pole. Pole pole tu. Oya. Acha, acha mbio bro. Ande la side, ande la kama utapata space ile side. Simama, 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 simama nikuonyeshe sasa. Simama tu, simama tu, simama tu, simama tu. Baga pego yung magari. Asa, pita ata. Tuna mbala kabisa. Tuna mbala kabisa. Kwanza huko nyuma. Kwanza huko nyuma. Eh boss sana tu. Kinene. Soma tu hapo, soma tu hapo tusonge sana. Pola, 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 sasa. Most.
Tuenda pole pole tungoje tuwapita pikipiki wapite. Simama tu, simama tu. Simama, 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 simama. Simama kabisa sawa. Oh!
pole pole. Ukenga madansi yo. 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 Ukenga madansi yo.
Oh,